simple as that. Sisi ni kuingia manyumbani manze sasa tuchili na kalamua kao yando junior, sawa sawa? Sleepless night, ya nzema ilianza jana. Ilianza kitambo. Aji for aji. It is what it is. Tangulia mama. Tangulia. Weka kwa kiti. Bas. Sawa, isi naingia hapi kwa boot. Aya mpatia. Thank you. Asante sana. Asante. Aya. Is it hapa nyuma tuweke? Utaziweka? Okay, sawa. Katoto kana feel fit. Asante. Thank you so much. Baba. Kuna pole ni pili sapa. Eh, oye. Mana. Kwa nini kitu mana. Kwa nini kitu mana.